na nyinyi ni watu wa kipekee. St. Andrews siwezi kusahau huduma ambayo tulifanya hapa. Na mniruhusu tu niseme neno moja kabla hatujaenda. Zaburi ya 70 na mstari wa kwanza. Hii zaburi iliandikwa na Daudi. Na mstari wa kwanza akasema, Mungu uniokoe. Soruo. Ya pili akasema, Mungu uniokoe. Bwana unisaidie hima. Nashukuru Mungu na ndugu Okome. Kila siku kama wandugu tunasema, Mungu uniokoe. Kwanza tunaishi kwa dunia ambayo imejawa na dhambi. Pili, kuna hukumu ya dhambi. Na Mungu akituokoa inamaanisha sisi hatuhukumiwi tena. Kristo amekufa msalabani kwa ajili yetu. Na sisi si wasafiri wa kwenda jehanamu tena, ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Niposa unastahili kusema, Mungu uniokoe kila siku. Iwe ni ili niwe msafiri wa kwenda mbinguni. Kila siku ukiamka, pia Mungu niokoe. Niwe msafiri wa mbinguni. Ili Mungu niokoe kutokana na hukumu ya dhambi. Hukumu ya dhambi zikuwe juu yetu tena. Kristo kwa msalaba achukue nafasi yako. Jambo la pili, Mungu uniokoe. Ili nguvu ya dhambi zinatawale tena. Kila siku tunastahili kutubu na kutengeneza. Kwa sababu kuna dhambi nyingi ambazo zinatufuata. Na kila mtu ako na kitu moja inamsumbuanga. Wengine ni ulafi, wengine ni uongo. Unajua kuna watu wengine wanasemanga uongo mpaka wajui tofauti ya ukweli na uongo. Kuko na watu ambaye uongo ambaye wanasema ni uongo wa kimataifa. Mpaka ajui tofauti ya uongo na ukweli. Wengine ni uchoyo. Lakini kila siku omba Mungu uniokoe. Kutokana na changamoto ambaye ninapitia. Kila mmoja anajua yake. Na tunastahili Mungu kutuokoa kila siku. Jambo la pili, Mungu unisaidie. Kufika hapa kama kwaya ya Mount Zion, mimi naangaliana kwa YouTube. Nasema Mungu alitusaidia. Hii kwaya ilipigwa vita. Hii kwaya ilisumbuliwa. Hata kuna watu walitaka isiimbe hata siku moja. Lakini sasa naona kwa YouTube, ingine over 1,000 views. Ninaona Francisca akiimba. Ninaona Rebecca. Ninaona Joyce, ninaona Mama Carlos, ninaona ndugu Okongo, ninaona Lerida Choto ambaye hakuwa mwimbaji siku hiyo. Tulikuwa na yeye hapo mbele tunauma uma meno, hatuwezi imba. Lakini siku hizi namuona hata Mama Polo. Mama huyu kutoka alikuwa siku hiyo circus. Nikimuona akiimba, nikiona Shamim, Eva, niangalie group yote nasema kweli Mungu anasaidia watu. Kwa sababu kama ingekuwa binadamu hii kwaya ingeimba. Na nakwambia kwa YouTube inaonwa na watu 5,000 people. Nasema kama tungezuia hii power, si hao watu 5,000 wangebarikiwa. Wacha Mungu atusaidie. Hata ndugu usikujua alikuwa mwimbaji zamani. Hata kipawa yake ilikuwa imelala. Mungu akasaidia ikafufuka. Na sasa hivi naona ana uniform na kwaya. Mambo yote ni kwa msaada wa Mungu. Hata changamoto ambayo tulipitia ni Mungu alitusaidia. Mungu wa amani abariki kwaya hii. Mungu awe mwokozi wenu na Mungu awe msaada wetu. Hata tunaposafiri kwenda Sigon, tunaomba Mungu awe msaada wetu. Na hata kwa wimbo ambao tutaimba, Mungu awe msaada wetu. Mungu wa amani awabariki. Naomba Mungu awe msaada kwa jamii zetu. Hata hizi wimbo ni ushuhuda, tulipitia changamoto. Mnakumbuka Rebecca alikuwa mgonjwa. Mnakumbuka jinsi ilifanyikiwa Francisca tarehe 1 mwezi wa kwanza. Lakini Mungu alikuwa msaada. Nikiona wakirekod, nasema Mungu ni msaada. Na Mungu atafanya mambo makubwa kupitia kwa nyinyi. Mungu awakue msaada wenu. Awabariki na apanue mipaka yenu. Na msikose chochote. Mungu awabariki. Nikiona Lerida wangu hapo Sulu.
nasikia alitoka kwa keyboard, lakini hapo naona anaimba kipokoti. Kumbe ukitaka kujua kipokoti kwa urahisi, tafuta mpokoti, naona solo anaimba kipokoti. Mungu wa amani awabariki. Tusimame na tuombe. Bwana akae nanyi. Akae nanyi. Katika mikono yake ya milele, Bwana Mungu, tuombe ubariki kwa hii ya A.C.K St. Andrew's Mount Zion Choir. Penda kubariki viongozi wao. Bariki na waimbaji. Bariki na hii sehemu ambaye tumekuwa tukijifunzia. Bariki wale ambao wamefungua malango yao. Sadada yetu Evelyn na jamii yake kwa kutukaribisha hapa. Na dada Shamim, penda kuwabariki. Panua mipaka yao. Uwe mwokozi na msaada wao. Baba Mwenyezi, tunaposafiri kwenda Sigol, tunaomba kwa neema yako utupeleke salama. Na tukiondoka, naacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu ikae nanyi daima. Amen. Bwana akae nanyi. Akae nanyi.